Sijui kama unakifahamu kipindi mashauri almaarufu kama Becky Citizen Television. Runinga ya Citizen Television ina kipindi ambacho huwa kinaanza saa moja unusu kila siku na mtazamaji. Habari ambayo imeweza kutrend leo ni kwamba Citizen Television cautions Kenyans against participating in Becky promotion, terming it as much fake. Runinga ya televisioni ya Citizen sasa imeweza kuambia watu kuhusu Becky promotion na kuambia kwamba ni gushi. Citizen Television noted that their attention was drawn to several online scams purporting to be from the station. They warned that the company had nothing to do with an online promotion using images of the Becky show. In 2023, Citizen Television also warned unsuspecting Kenyans not to fall off for a fraud scheme using the Sultana show. Kuna watu ambao wameweza kuwa termed kama scammers na waongo wa mitandao ambao huwa wanakutumia message pale katika inbox yako Facebook ama WhatsApp ama hata Instagram na X wakikwambia kwamba have you heard of the Becky promotion, ambapo sasa runinga Citizen imeweza kusema kwamba watu hawa wakipatikana wanafaa wachukuliwe hatua kali za kisheria. Kenya Online News ndio channel inayokuletea habari na trending news taifani nchini Kenya. Subscribe na uweze kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza anayepokea na kupata habari zetu zote. Nitakuwa nakuletea episodes zingine na habari zingine zinazohusisha runinga zote nchini Kenya na mambo yote yanayotoka sehemu zote pande zote za Kenya. Subscribe.